Wafanyabiashara uchimbaji wa kisima cha kwanza cha kawi ya mvuke kupitia ufadhili wa serikali ya Indonesia utaanza mwezi Disemba mwaka huu. Balozi wa Indonesia nchini Kenya, Mohamed Saripudin, amesema ushirikiano huo unalenga uzalishaji wa megawati 200 za umeme. Taarifa hii kwa kina ni kwenye kitengo chetu cha biashara. Mradi huo wa uzalishaji kawi ya mvuke unaofadhiliwa kwa pamoja na serikali za Kenya na Indonesia katika eneo la Suswa unatarajiwa kuanza baadaye mwaka huu baada ya shughuli za uchunguzi na utathmini kukamilika. Mradi huo utafanikisha ujenzi wa kiwanda kinachotarajiwa kuanza kuchangia kawi kwenye mtandao wa kitaifa kufikia mwaka 2027. It's plants in Suswa, it has a capacity 50 megawatt. So in total, 200 megawatts. And the initial investment from Indonesia is $200 million in Suswa. Kwingineko, mipango inaendelea kuunganisha hazina zote za kitaifa zinazotoa mikopo kwa makundi mbalimbali ili kuimarisha utendakazi na utekelezaji wa mipango ya serikali ya kutoa ufadhili kwa wajasiriamali. Waziri wa biashara ndogondogo na mashirika, Wycliffe Oparanya, amesema ni watu wachache mno wanaochukua mikopo kutoka kwa hazina kama vile Uwezo kutokana na ukosefu wa hamasa miongoni mwa wananchi. In future, I think we are thinking of having a common platform so that when you borrow, you know, if you borrow everywhere, you overborrow, then repayment becomes an issue. So we have a common platform. When you borrow and you want to borrow from the other, your name automatically comes out. And that's what we are trying to do, in fact, starting with the Hustler Fund. Mwishowe, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amesema kukatizwa kwa umeme kulikoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya humo nchini leo kulisababishwa na hitilafu kwenye nyaya zinazosafirisha megawati 288 za umeme kutoka mradi wa kawi ya umeme wa Turkana hadi kituo cha Suswa. Wandayi anasema hitilafu hiyo ilifuatiwa na hitilafu nyingine kwenye nyaya zinazosafirisha umeme kutoka nchini Ethiopia hadi humu nchini, hali iliyosababisha kupotea kwa megawati 488 za umeme kutoka kwa mtandao wa kitaifa. Taarifa ya kampuni ya umeme Kenya Power iliashiria kwamba hali hiyo ilirekebishwa mwendo wa saa 9 na dakika 49 leo alasiri. True that I've been vocal on power blackouts, just like every other Kenyan. And I'm not here to tell you that now blackouts will be a thing of the past. No. What I am here to tell you is that we have put in place measures and systems that would first and foremost mitigate against the blackouts. But if they happen, that there would be a system to respond swiftly to the blackouts and restore power in the shortest time possible. Ian Muse, Daru Bini.